Sikiliza kwanza. Hiyo vita Iran imetuaffect Mjomba. Hata imefanya sisi tumekaa njaa. Na kwa habari mbaya, kurudi vile niliambiwa hivyo. Ngoja kwanza. Umesema mafuta hakuna. Basi naomba tulia kwanza nimalize story. Kwa bahati mbaya Anyway, Mjomba. Wewe unafanya nini kwenye bomba? Mbona unapenda kuchezea maji? Mara ngapi nimekukanya usikii? Tuliongea hii maneno. Tuliongea tukasema mtu ukiamka asubuhi au amki na kisirani. Shikamoo Mjomba. Habari za asubuhi. Umeamkaje leo? Sangao wewe unanipea kiasi. Marahaba. Yaani wewe una kazi za kufanya huko. Ukiamka tu asubuhi kazi kufikiria mchezo. Unapiga huku unazunguka nyumba huku unazunguka tu. Hata mtu hawezi akalala. Wewe unajua umeniamsha na makelele yako hapa. Mjomba, nilikuwa tu napumzika na nikakuja kunao uso. Yaani wewe hata uweze kutumia akili ukajiongeza, ukachukua fagio ukafagia huko nje ya nyumba. Shosha alipea kila mtu kazi yake. Alisema kama mimi nachunga mbuzi, wewe unafagia korido. Mimi nifagie? Yaani nyinyi wewe na nyanyako nyinyi mnaninyanyasa sana. Yaani mimi kwa sababu mimi sina kazi zangu za kijungujui za kutafuta hizi ndo mnanizarau, sio? Yaani mimi ni wakuchukua fagio nifagie. Sasa ngoja, sikiliza. Nakupa hii sasa. Kawape hii, Mimi nakwambia nina mzungu wangu. Yuko Sweden. Nakwambia nasuka hapa mwenyewe kila siku naingia kwenye online pale nasoma kizungu. Nataka tu nikifika airport pale akinipokea namwambia, "How are you Madam Christine? Hey, I love you." Yaani nakwambia, yaani nimepatia tu miezi 6. Nitakuwa natuma tunawatumia madola. Nilikwambia hizo ndoto zako acha kuota. Unaota mpaka lini? Na hata hiyo kizungu yako pia. Wewe unachanganya kizungu sana. Unachanganya sijui Kiluya, Kisudanese, Kichina. Sasa hata huo mzungu wako mwenye unasema hata ukimwongelesha hiyo kizungu yako atakuelewa kweli? Sikiliza bana, mimi wachana mambo ya kizungu. Mimi nimesoma language. Najua mpaka Kijama. Guten Morgen. Wewe unajua mambo ya Guten Morgen wewe? Good morning manake. Wewe acha kuota. Utaota mpaka lini? Wewe unajua unaveta kama bado uko kwa nyumba ya mama yako. Wanaume kamili wanaamka wanaenda wanatafuta kibarua. Wewe kama bado uko hapa. Kuzeeka nini? Wazee wako shamba bwana. Wewe kuna mambo ya kuzeeka. Wewe kwanza sikiliza wewe. Tusiongee sana. Wewe nyanyako kwanza kaenda. Ameamka ameenda huko kwa ile mkutano ya chief. Mama naye anakuzunguka huyu. Yaani akiamka tu lazima azunguke kijiji kizima kusalimia watu. Sasa fanya hivi. Tafuta kuni hapo, washa jiko pale, bandika chai rangi hapo. Kuni zilisha, hata shosha ameamka asubuhi tafuta kuni hata atengeneze at least kitu, lakini amekosa kuni. Kuni zimeisha kabisa. Yaani ni nyumba kila kitu hakuna. Yaani umaskini. Yaani kadi kuna jana nilibakisha shilingi 100 nilikuwa nimeinjika huku. Sasa hii shilingi 100 fanya hivi. Nenda kwa Mang'i pale mbio, uchukue mafuta. Uje tupike chai, njoo tu hapa. Njoo. Na hii hela hii baba kwa makini usipoteze. Hii ndo utajiri wangu, mwanzo mwisho. Sawa? Haya. Fuliza bana, mpira wako. Ngine bana. Tafute maji hata nioge uso kwa kidogo. Hii harufu inatoka wapi? Kuna mtu ameanza hapa biashara ya samosa. Madam, habari yako? Ile harufu inatoka hapa. Mtu ya asma akipita tu hapa asikie hii harufu, anapona asma yako nayo kabisa. Hii harufu ni kali sana hata kushinda kiatu ya mwalimu jini. Wewe digivya we, nikuuzie ngapi? Nifungie moja kuonja. Ateke? Ati kuonja lakini unalipia. Si bure. Unalipa ama ni kuonja? Nalipa.
Sawa. Hii ni Nairobi bana we. Asante. Power. Madam, Yes. siri ni nini? Ni ujuzi tu ya mababuzi. Hii samosa ina taste kama nyama, iko na ladha ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya kondoo. Isikuwe ni zile sambusa za Kongowea kwa sababu ile utamu iko hapa. Kuna siku mjomba huyu kilimkuta huko Mombasa kule Kongowea. Kilimkuta. Anyway, niongezee ingine moja. Sawa. Hii boto inanisumbua. Nifunge ama? Hiyo ni take away. Naomba chenji ya 8. Sawa. Asante. Karibu. Rangi habari. Freshi. Nilikuwa naomba unikee mafuta 8 kama kawaida tunaikanga. Mafuta 8 hakuna sahi, mafuta hii chupa ni 100. Na hata uende kule kwa mama Kinyi bado atakuzia tu 100. Ni kwa sababu hata kwa Njorezo pale kwa petrol station bado wanauza mafuta 100. Ni kutokana na mafuta imepanda kila mahali. Mafuta imepanda jibe, kwani unataka kunibia mchana? Usinikasirisha. Mbona nikuibie shilingi 20? Naweza fungua kibanda kisha nikuibie shilingi 20 na hizi vitu zote nimeweka hapa. Na kuuzia mafuta 100 kwa sababu mafuta imepanda kutokana na vita ya Iran. Asa vita ya Iran inatokelezea wapi na story yetu mafuta? Kwa zile baadhi ya nchi zenye zinachimba mafuta, Iran ni mojawapo. Na sasa kutokana na vita, sasa Iran haiwezi toa mafuta nje ya nchi yao. Na ndiposa mafuta imepanda nini kila mahali. Si Kenya tu titi. Sasa unzanikia hiyo 100 nikupe hiyo 10 nayo. Alafu kesho nitakuletea hiyo 20. Nitakuwekea, lakini kwa sasa mafuta haijafika. Nimeitisha lakini iko njiani nafanya nini? Inakuja. Sasa wewe enda ukacheze, utarudi nitakuwekea mafuta ikishafika. Sawa, unaweza kaa na chupa hapo alafu nikirudi ndo nitakuja. Sawa, na ile 8 iko wapi? Si nitakuja nayo nikikuja kuchukua mafuta. Aya, sawa, enda ucheze lakini rudi baadaye. Sawa. Bye. Kuja bol, usema ni master. Kuja. Chobo! Wewe bana sasa ni mbaya. Mbona nifungaje Chobo na ball ni yangu? Sasa juu ball ni yako utaki ufungwe Chobo. Hiyo ni game mbaya sana. Unaona sasa game mbaya. Mimi sikubali hiyo, unanifungaje Chobo na ball ni yangu? Sasa umefanya hapa tunataka tukose kukuweka Chobo. Hiyo sitakubali. By the way, nimechelewa na mnoni inaingia giza.
Hata nini niende Mafuta taa. Nilikuwa nimetuma na mjomba wangu na unajua bado sijaende. Acha niende alafu nitakuja tucheze kesho na nyinyi. Hata kama unaenda tuachie ball tucheze. Wewe ngoja tutacheza kesho. Sio ninaingia giza tutacheza kesho. Wewe tuachie ball tucheze. Tutakuona huko juu tutakuletea. Unajua wewe sio kwa mimi unasema na hii ball kwenye unapia unacheza game. Sisi tupe ball. Acha niende nitakuja tucheze kesho. Enda basi hata tutacheza na wewe. Unasema wacha tucheze kesho unakataa. Naenda tuone hiyo ball yako ndada wapi. Hivi kucheza. Kwani msongo unacheza kwa shimo gani na kwa uwanja? Na unakaa mzungu gani? Mami, tuache sisi. Saidia Mafuta kwenda ndio. Hata kuna bahati mbaya sana. Ona ungekuwa na simu ungekufikia ni kwa kesho ya Vita. Ati Mafuta haijafika. Haijafika. Sasa Mafuta haijafika. Sio nyinyi asubuhi Mafuta naletwa. Hata mimi nilikuwa na sisi lakini sasa nikaongea na Njoroge mwenye alikuwa nimesema Mafuta na nimesema Mafuta na rais. Hata labda itakuja hiyo next week. Sasa unajua umeniingiza kwa shida kubwa sana. Sasa ndafanya. Niambia basi hata asubuhi basi. Wewe Mafuta ndio sababu ndio hiyo. Lakini si hata mimi nilikuwa na utapata Mafuta. Hata sikuwa nimekuambia wewe utasoma wangu ungekuachia hapa. Sasa hiyo pesa mwambie Mafuta ni yako. Bwana ndio umeniingiza kwa shida kubwa sana wewe. Sasa wewe unajua shida yako wewe. Unajua kwanza wewe. Lakini tutamwambia tunakucha sasa siku shida yako. Aenda tu kumwambia shosho utaleta. Haya, fanya hivi. Umeniingiza kwa shida. Nipatie 20 bob. Mbona nikupatie 20 bob? Wewe nisaidie na 20. Sasa mimi nitoke nyumbani nikuje nifungue kibanda, ningojee hadi saa hii jioni, hadi alafu mimi nikupatie 20 bob. Sasa mume niingiza kwa shida. Wewe nisaidie 20. 20 bob hata hakuna 20 bob. Mimi nataka kwenda kutumia 20 bob kufanyia mambo mengine. Wewe unataka nikupe 20. Wewe nisaidie 20 bob hata Punguza tena. Sasa unataka aje watu wabai kwa hiyo yako na usaidia? Sisi tumesema Mafuta itakuja next week. Unafaa urudishe pesa na nikuulize. Ama 20 sasa hivi umesema ni 80. Nikakwambia nipe 80 ukasema hapana utaenda alafu urudi naye. Hii 20 hapo umekula pesa ya shosho. Wewe ni kama umekula hiyo 20 unataka ujaze. Mjomba, habari ya jioni. Salamu muhimu, usinisalimie. Habari. Acha nikwambie kitu yenye wewe haujui. Kwa hii familia hakuna mtu mwenye napenda sana kama si wewe. Aki ya nani? Nakwambia ukweli. Aki mimi na mapenzi yangu na yako kubwa sana. Hata unajua mimi nakuombeanga sana wewe upate pesa. Siku moja utakuja tu hapa na VAT yako, usimamishe tu hapa nje ya gate. Na kuheshimu sana. Na kupea heshima mingi sana kwako. We. Hebu pita hapa. Pita njoo hapa mara moja. Njoo hapa. Huku kuna amani kweli? Mimi mtani wako wewe. Nimekwambia njoo hapa mara moja. Nimekuja kwa amani. Taki shida. Pita hapa. Songea huko. Muone vipi. Faster njoo hapa.
Songea. Hapo. Simama. Wewe lakini ngoja nikuulize. Wewe. Unataka kuwa mtoto wa aina gani? Ambaye hasikii maneno. Haya masikio unayo ni masikio ama ni mashikio ambayo hasikii dawa? Kwani nimefanya nini mjomba? Wewe unataka kuambiliwa wapi ndio usikie maneno? Uambiliwe mbinguni ama uambiliwe ardhini hapa? Kabla nikupatie hukumu, nataka nikupatie historia. Ndio wewe mwenyewe uchague mwenyewe adhabu gani mimi nikupatie wewe. Usiseme nimekuonea. Tabia yako mbaya. Kitambo huyu nyanyako huyu mamangu, kitambo hatukuwa na hazina. Kulikuwa na kibox kile alikuwa anaweka fedha yake, hela yake hazina ile. Anaweka pesa pale. Kuna panya alikuja akaingia pale ndani akatafuna zile fedha zote akamaliza. Unamakia nani? Tulia hapo, usije kwambia ni makia. Yaani yule panya nyanyako alitupatia tukamsulubisha kwenye kimsalaba hivi. Tulimtandika. Yaani azma yake sio sisi tumuue, lakini yeye huyu panya apate adabu, asikie uchungu ambao bibi yako alikuwa anasikia. Sasa yule panya na wewe hamna tofauti, kwa sababu wewe usikii maneno. Yaani wewe mimi nimekutuma jua la hapa asubuhi na macheo kabisa. Jua halijachomoza vizuri. Unakuja jua la hapa, jua limeanguka. Yaani mjomba wewe, lakini wewe unakufunia gani? Alafu nilichokutuma nimekutuma mafuta taa. Sasa hizo umekuja bila hata chupa. Sasa ole wako wewe. Mchezo wako wakuja kuniambia sijui ati hela imepotea, unakuja hapo ukilia nishakuzuia. Ole wako hela yangu wewe uniambie sijui ati imepotea. Chonde mama. Mimi nitafungwa jela. Maana nitakutandika wewe kama kesi niko lazima nifanye kesi. Chupa ndio kutumia mafuta taa iko wapi? Naomba mafuta taa. Niko na habari mbili. Moja nzuri na moja mbaya. Sitaki habari zako. Nianze na gani? Hatutaelewana. Sitaki habari zako. Nimekwambia naomba mafuta ambayo nilikutuma. Sawa, basi acha nianze na habari mbaya. Ulivyonituma asubuhi niende mafuta taa. Nilienda kwa mwenye duka. Nikamwambia, Mang'i, naomba uniwekee mafuta taa. Mang'i akaniambia mafuta taa hakuna saizi. Niende nikacheze, baadaye nirudie nichukue mafuta taa. Mimi nikaenda nikacheza, kibahati mbaya nikacheza mpaka jioni. Nikarudi kwa mwenye duka, nikamwambia mafuta taa imeletwa. Akaniambia, pole sana. Zile vita za Iran zimezuia mafuta hadi haikuji. Mpaka mafuta hadi imefungiwa haikuji leo. Nini? Hata unaona mjomba, vita za Iran zimefanya hata mimi na wewe hatujakunywa chai, hatujakula lunch. Hata vile nilikuwa napita huko kwa barabara, unaona wale matajiri wenye wako na magari kubwa, nasikia tu watu wakilalamika, wanasema mafuta haipatikani, petroli haipatikani, diesel haipatikani. Sasa hata wanashindwa watatoa wapi mafuta. Sitaki mambo. Naomba hela yangu basi. Sikiliza kwanza. Hiyo vita Iran imetuaffect mjomba. Hata imefanya sisi tumekaa njaa. Na kwa habari mbaya, kurudi vile niliambiwa hivyo. Ngoja kwanza. Umesema mafuta hakuna. Basi naomba hela. Tulia kwanza nimalize story. Kwa bahati mbaya, alivyoniambia story kuhusu vita ya Iran, nikarudi kwa mfuko kuangalia pesa. Kuangalia in the pocket, nikapata na surprise. Nikapata no money in the pocket, no money. Hakuna pesa. Ndio sasa nikaamini ile msemo ya wahenga enye pesa imepatwa na mguu. Nikakuta pesa hakuna mjomba. Lakini unajua mimi ni mtu mbarikiwa na Mungu. Kurudi nyumbani nikiwa na huzuni, nikokota 80 bob. Na sasa hiyo 80 bob ndo niko nayo hapa kwa mfuko. Unasema kweli? Lakini sasa mjomba, mimi ni mtu niko na roho mzuri. Acha tu nikupatie hiyo 80 bob ipunguze hiyo hasira ya mia yako yenye nimepoteza. Acha nikutolee pesa. Shika. Wewe una bahati wewe. Yaani wewe nilikuwa nimekupangia nitakutandika wewe leo. Wewe ningekutandika wewe. Wewe. Mjomba, yani unanikasirikia tu juu ya 20 bob. Mbaya tu 20 bob mjomba. Hata
Shosha kikuja jioni nitamwambia akulipe hiyo pesa. Atakulipa yote 20 bob yako. Wewe kwanza usinijaribu. Wewe usinipime wewe Mjomba. Kwanza hebu angalia vile unavyokaa. Unatisha unakaa kama zombie. Yaani uende kujipaka paka. Hebu toka hapa kwanza kwenda ukakoge huko. Nimesahau Mjomba. Unaona kule juu nilipokwenda dukani nikakuta bibi Rashid kule amefungua mama ntilie. Nani Rashid Abdalla? Amefungua kibanda pale. Sasa nani usunini hiyo kibanda? Anauza samosa zile tamu sana. Usinipe hiyo 30 bob. Niende nikuletee samosa. Ukuje ukule. Usikupe njaa Shosha kuja aanze kunigombanisha hapa. Ati mjukuu alikufa njaa ya nini kama ulikuwa hapa. Wewe unaongea sana. Kwanza hebu niambie umejuaje samosa zake nitamu? Alinipea alikuwa anapea wale watu wa kwanza customer wa kwanza 2 wafungue kazi yake. Kwa hivyo wewe umepewa 2 ukaonja? Mama yangu, yaani wewe atakupatia samosa ngapi? Samosa 2 nionje. Samosa 2 uonje. Samosa moja shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi 10. Ukakula ngapi? 2. Hizi shilingi ngapi? Samani. Chonde mama, wewe utanibeba leo.